Sisi tunayo vita na ufalme wa shetani. We are having battle with demonic kingdom in this world. Shetani yuko duniani akipigana na wanadamu kama wewe na mimi. Satan is in this world fighting human being like me and you. Haswa wale ambao wanasema wamemwamini Yesu. Especially those who say that they have believed in Jesus. Ufalme wa shetani una nguvu. The kingdom of Satan has power. Na ufalme wa Mungu una nguvu. And the kingdom of God has power. Lakini ufalme wa Mungu ni ufalme wenye nguvu zote. But the kingdom of God is the kingdom with all power. Ufalme wa shetani una vina kinguvu chake kidogo tu. The kingdom of Satan has only a little power. Lakini ili uweze ukashinda nguvu ya ufalme wa shetani. But for you to overcome the power in the kingdom of Satan, lazima uwe na nguvu za ufalme wa Mungu. You must have the power from the kingdom of God. Maana bila nguvu za ufalme wa Mungu huwezi ukashinda nguvu za ufalme wa shetani. Because without the power of the kingdom of God, you cannot overcome the power of the kingdom of Satan. Na ndio maana Mungu anataka tuwe na mahusiano na yeye. And that's why God wants us to have a relationship with him. Nguvu za Mungu tunazipata kwa mahusiano yetu na yeye. The power of God, we get it when we relate with him.